huyu kijana saa zile hana dawa, hata mnaweza ona kama kabati kama hizi, ameng'oa glasses, amevunja glasses za maji, amevunja masahani, aling'oa mpaka bulbs huko hakuna, ni ya jikoni tu, na ya jikoni imesurvive sababu miufunga. Kuna siku nilipata ameasha gas, nikaogopa. Watu tupendane sababu saa zile ndugu mezaliwa tumbo moja, mama moja, ama dada ama ndugu, wanatesa wale wengine sababu simply because unajitakia zaidi kuliko ule mwingine. Kwa majina ninaitwa Masi Kareithi na ninatokea hapa Mlolongo, na nawasalimu nyinyi wote viewers. Nina watoto wawili na ni watu wazima ndio, lakini unajua kwa mzazi watoto ni watoto tu. Na mtoto wangu wa kwanza ni kijana, anaitwa Kevin. Sasa huyu kijana nimemzaa kawaida tu, ameenda shule kama watoto wengine, akafika form 4, akamaliza akiwa tu mtu mzuri na akakuwa na kazi ya kwanza. Tumetokea pande ya Nyeri Karatina. Na alipomaliza akapata kazi na kanso ya huko na akafanya na akaendelea hivyo, lakini ikafika kama akiwa kijana kama wa miaka 27, 28 hapo, tukaanza kuona ameanza kubadilika, lakini hatukuwa tunajua ni nini kinaendelea. Tulifikiria tu ni umang'aa wa vijana, sababu tulikuwa tunaona anachukua kama ni vyombo, badala aoshe kwa sink, anatoka anapeleka kwa fence, anaenda kuoshea hapo, na akaanza kuongea. But unajua kitu kama mtu hajui kitu, kweli hajui, sababu yeye ndio wa kwanza sisi kuona kitu kama hii nyumbani. And the time tulikuja kujua kumbe anaharibika, anaanza kuwa mentally challenged, ilikuwa a bit too late. Tulichelewa sababu tulipompeleka hospitali, nakumbuka daktari akiniambia tungekuja mapema asingefika mahali alipofika. Lakini tuliendelea hivyo, tukaanza kumpeleka hospitali. By then wazazi walikuwepo, wazazi wangu wameondoka. Hiyo ni story nyingine nitasema baadaye. Lakini juu ya huyu kijana tulianza kumpeleka, ndio maana nasema tu huyu kijana amelelewa na wazazi wangu. Wamempeleka shule. Mimi ni single mother na nilikuwa nafanya kazi ya mama mboga. Kwa hivyo mapato yangu hayakuwa mazuri sana, na wazazi wakachip in, wakaanza kunisaidia, tukaanza kusaidiana, ile kidogo napata naweka wazazi hivyo. Sasa kijana alipoharibika, basi tulianza kumpeleka hospitali. Akaanza matibabu, amekuwa na matibabu kwa muda mrefu sana. Na kwa bahati mbaya, kama vile tunavyojua, vijana wengi wameingililia hizi vitu drugs. Huyu kijana wangu ameingililia ama anatafuna miguka. Kwa wale hawajui miguka ni zile matawi za miraa. Anakula kama vijana wengi wanavyotumia hizi vitu. Lakini kwa bahati mbaya kwake, akizitafuna anachemka. Wacha nitumie hiyo jina, anachemka. Na zile dawa, sababu kama saa hizi as we are talking, jana nilimpeleka hospitali na akapewa injection. Lakini mimi nampatia tu injection sababu anafaa kupewa injection na apewe dawa zingine za kufuatanisha. Lakini mimi nimeshindwa, sababu kweli dawa za hawa watu sio cheap hivyo, na kwa sasa sina mapato. Anyway, kile kimefanya kabisa nimelia na nikatafuta usaidizi ni sababu huyu kijana tunaishi naye, nakaa na yeye, ni mtu mzima, na inabidi ifike mahali namwambia Kevin kaoge, nimpikie, nimfulie, na saa zingine anaenda hapo sokoni, anaokota hizi, anaenda sokoni kuomba kazi,
anapewa kama ni kufagia, anabeba hizo mizigo, wanampatia mbao, 50 bob, vitu kama hiyo. Na kuna wakati saa zingine, unajua nao wanadamu ni wale wale tu. Saa zingine wanampatia unaona huku Mlolongo watu wanauza kuku sana. Na saa zingine wakichinja hiyo manyoya, wanaweka. Sasa akipita wanamuitia. Na manyoya inaweza kuwa imefika siku 3, 4 hivi. Of course iko na contamination ya damu. Sasa na yeye anawekelea kwa mgongo nyuma. Akifika kwa nyumba ananuka kunuka. Na atalala vile vile. Kuoga ni shida. Nikimwambia unless yeye ajiambie, kuoga inakuwa shida. Inakuwa ni shida kwangu, inakuwa ni shida kwake. Nyumba ndio hii inanibidi natoroka. Sababu akiingia na mimi inabidi nitoke. Sababu hizo nguo anakataa kutoa. Lakini kuna wakati anaweza kutoa. Na kuna wakati anakataa kutoa. Sasa imekuwa ni mzigo sana sana sana. Lakini kwa neema za Mungu, juzi ameanza kuniambia mama, nipeleke rehabilitation. Ninamwambia sasa kijana, nitawezaje kukupeleka saa hizi siwezi. Na ukiona mtu kama huyu ameanza kuongea mambo ya rehabilitation, Mungu ameanza kufanya kitu ndani yake. Sababu pia wale wazazi watoto kama hawa wanaelewa vile ninavyosema. Hata ukimforce umpeleke bila yeye kusema, ama bila yeye kutaka, haitawezekana. Utapeleka, atakaa huko na siku ile atatoka tu, atarelapse. Lakini yule ameanza kujitakia, akienda pale sababu amechoka na hata yeye anataka kufanya kitu, anaweza kubadilika. Na by the way huyu kijana wangu si mtu mlezi, because nakumbuka alipokuwa sawa. Si nimemwambia alikuwa anafanya kazi. Haya tena alikuwa analima vizuri sana, ni mkulima mzuri sana. Ni vile tu shetani amemuiba, lakini Mungu anaweza kubadilisha na anabadilishaga maisha ya mtu. Mimi kilio changu kwa watu, ninaomba msaada. Sababu nina imani kwamba huyu kijana akapata usaidizi wa dawa, na pengine Mungu aguze watu ama aguze mtu aweze kumpeleka rehabilitation. Ataweza kubadilika na ataweza kuwa mtu mzuri kwa society. Ataweza kujisaidia na ataweza hata wazazi wengine wale walimjua wataweza kuona kweli inawezekana. Ni kijana ambaye unajua mzazi akuwa na mtoto kama huyu. Mtoto anaumia na hata mzazi anaumia. Kusema ukweli ninaumia. Nikiona ni mtu mzima, inabidi mimi nimfulie, nimpikie, siwezi kusafiri kama sasa juzi na jana. Sababu analala hapa sitting room. Amepiga kelele usiku mzima. Sasa kama siko, kuna wakati alikuwa amekosa dawa. Saa 7, saa 8, alinilazimisha anapiga milango, aniambia nifungue, na nisipofungua, anapiganisha milango usiku, majirani ndio hao, inabidi nilikuwa nafungua. Alienda kwa jirani, akapiganisha mlango saa 7, saa 9. Sasa naye jirani haelewi, ikawa ni kama vita. Akapigia mwenyewe naye nikaongea na yeye, ndio alikuwa anasema mama sasa itabidi muhame hapa. Nikaanza kumlilia, nikamwambia sasa tutahama tuende wapi. Lakini uzuri by God's grace huyu mwenye ploti ni mtu ambaye ana utu mwingi. Hata nimenyamaza kidogo sababu ndio huyu ameanza kupiga kelele, kuteta. Lakini najua hii shindano zinamsaidia, lakini anashindwa kurudi line kabisa sababu ya kukosa zile dawa, the right treatment na dawa na mfululizo. Ana need kuwa na dawa mfululizo, lakini sababu sina mapato ninashindwa. Saa zingine inanibidi nalenga tu na sio kupenda.
kuna off camera, kuna mahali ulikuwa umetaja kwamba nyumbani kuna shamba ambayo wewe ungeulizwa ungetamani kuuza, pengine uweze kufacilitate treatment ya mtoto wako, ama pia kwa ile nyumba iliachwa na wazazi uweze kuenda. Kwa nini huwezi enda? Sasa nikirudi nyuma kidogo, tulizaliwa tukiwa watoto 7, 3 wamekufa, wazazi wamekufa na mama ndio alikufa mwisho. Na kawaida wazazi wakiondoka kuna kile wanaachaga kwa wazazi, kwa watoto wao. Kwa neema za Mungu, mama aliweza kutuachia urithi, hata kama sio mkubwa, lakini alituachia. Kuna shamba 2 ziko hapo na kuna nyumba ile wazazi walikuwa naishi. Na by the way, hapa ninapoishi ni nyumba ya rental. Na sasa nilitaka, mama alikufa 2022 January. Na nilikuwa nimepanga, nilitaka sasa kuondoka sababu already the following year kazi iliisha. Nikaona sasa nafanya nini hapa? Si niende nikakae nyumbani. Lakini naye nina kaka moja, tumebaki 4. Dada 3 na kaka 1. Huyu kaka alienda nyumbani, akafunga, akachomelea mlango wa nyumba. Kusudi tu ile nyumba isiingiwe na mtu. Na akanithreaten. Ameshanithreaten. Nilitaka sana kuenda pale, lakini nilishindwa. Alafu sasa kuna hizi shamba. As we are talking, saa hizi tuko na kesi kotini. Na nilienda kotini, nikaomba, sababu kuna some little money mama aliweza kuacha. Nikaenda nikaomba, request koti kama ninaweza kupewa share yangu, niweze kuwa ninaweza kupeleka kijana wangu hospitali na kuweza upkeep yangu. Sababu already siwezi kwenda nyumbani kule, sababu nyumba imefungwa na kuna vita. Aliongea through his lawyer, akasema nisipewe zile pesa sababu huu ugonjwa wa kijana wangu ni ugonjwa wa zamani. Kwa hivyo there is no urgency kwa mimi kupewa hizo pesa. Na koti ilisikia. Kwa hivyo nikanyimwa nini? Sikuweza kupata zile pesa. Na msisahau kesi bado inaendelea mpaka sasa. Tuna report in 2 months time again. Sasa huyu kaka yangu anataka shamba moja pale wazazi walikuwa wamejenga. Anasema anataka hiyo shamba peke yake. Alafu ile shamba ingine pia anataka part. Alafu sisi tupewe the remaining part. Na tena kuna plot alipewa na wazazi kabla hawajakufa. Sasa hata tunashindwa, kwani huyu kaka yetu hatudhamini, hatujali. Apewe plot peke yake, iko town. Arudi aseme anataka shamba peke yake pale ningeenda kukaa. Anaitaka. Na kule sasa alipoona hataweza kupata, alienda akafunga. Arudi tena apewe pande ile ingine. Kupitia vile kaka yangu anafanya, mimi naumia. Sababu sina pa kwenda. Ningeenda nyumbani, singekuwa na shida kama hii. Nyumbani ningeweza kuweka hata kujifugia tu kuku ama kitu kama hiyo, kulima pale nyumbani hivi. Lakini sasa nimekuwa stranded. Mwenye plot ndio hiyo. Nina miezi 4 mwaka huu mimi sijalipa rent. Ninaishi hapa kwa imani. Ninaishi tu nikiomba Mungu aendelee kuguza huyu mwenye ploti asije akanifukuza, sababu ukweli ni kwamba nikitoka hapa saa hii niambiwe niende, pengine nitoe hizi vitu niende kwa street. Siwezi kwenda nyumbani. Sina pesa. I don't know what to do. Na niko na mtoto, niko na huyu kijana hapa. We need to eat and I need medication. Of course we have a life. Tuna need hizi vitu zote. Sasa nilikuwa ninashindwa, ninaomba Mungu. Mungu tu aguze watu. Waweze kuintervene, waweze kutusaidia. Kama kunaweza kupatikana mtu anaweza ama watu wanaweza kunisaidia for the time being. Ninajua hii kesi ikiisha. Na we all know mambo ya kotini
Siwezi kusema ati inaisha kesho ama lini, but I'm just hoping hii kesi haitamaliza mwaka huu. But for the time being, mimi namuomba Wakenya ama wale wote watasikia waweze kutusaidia at least na pesa za kuweza kuwa napeleka huyu hospitali kijana wangu, na pia pesa za kuweza kulipa nyumba. At least tuone, si eti msione ninaomba ati mimi nilikuwa ni mama. Unaona, namwambia nilianza na kuwa mama mboga. Mimi si mama lezi. Lakini sasa, kwa sasa siwezi kazi mzito. Sababu ninaumwa na mgongo hapa chini na knees. Sijui kama ni arthritis ama ni nini. Ninashindwa kufanya kazi nzito. Na ninaomba kama Mungu anaweza, Wakenya wanaweza kunisaidia, ama wale wote wataweza kuguzwa waweze kunisaidia. Angaa tukingoja matokeo ya hii kesi, na ninajua Mungu atatupa ushindi. Nitashukuru sana sana sana. Sababu ya huyu kijana wangu, kweli akikosa pesa, akikosa dawa, hapa panakuwa ni story ingine. Majirani hapa wananiinukia, ni vita, ni mbaya, inakuwa ni picha mbaya, inakuwa ni picha mbaya. Na unaona kaka yangu hajali, wamenyamaza tu. Na tena kitu nimesoma Masi, mtu akiwa kwa shida, watu wanamtoroka. Hiyo ni kitu nimeona. Hiyo ni kitu nimesoma, lakini ninaomba tu Mungu anipe grace, nisibebe watu rohoni. Sababu saa zile unalilia mtu, pengine ni mtu wenyu wa karibu, unadhani atakusaidia, unapata hata simu hachukui. Ninashindwa pale, ile nyumba inaumiza. Inatesa roho. Nimetengwa. Pole sana mama. Tukiangalia huku mama, tunaona kuna vitu zenye zimeaffect through the son's disease. Kumeng'olewa nyumba, kumeng'olewa kabati. How dangerous is the situation? Huyu kijana wangu, asanti kwa kunikumbusha. Saa zingine nachanganyikiwa. Huyu kijana saa zile hana dawa. Hata mnaweza ona kama kabati kama hizi, ameng'oa glasses. Amevunja glasses za maji, amevunja masahani, aling'oa mpaka bulbs huko hakuna, ni ya jikoni tu, na ya jikoni imesurvive sababu mimi hufunga. Kuna siku nilipata ameasha gas, nikaogopa. Na pia saa zile zinapanda, anaongea sana juu ya damu na visu. Na hata siku ingine alinipata niko jikoni natengeneza chakula, nikaona ameshika kisu. Ilibidi nikimbie nikajifungia huko. Lakini ni saa zile hana dawa za kutosha. Lakini akipata dawa, hata akiongea hana shida. Sasa hata hiyo inanipatiaga wasiwasi sana sana sana, sababu asije akapatana na watu huko nje. Akawaumiza, unajua tena itakuwa wengine wajui. Wao unajua tu anaweza kupiga tena, anaweza hata uawa. Sababu naye akileta shida pande ile, watu watataka kujilipishia, unaona. Lakini uzuri saa zile ako na dawa, hana shida. Ni kuongea tu anaongea, lakini akafuatilia. Mimi ombi langu kubwa ni kwamba aweze kupata dawa na pengine rehabilitation. Sababu anaongea yeye mwenyewe, anasema anatamani sana kwenda. That means kwa roho yake amechoka. Anachoka, anataka kubadilika. Ningeomba sana na nitashukuru sana kama naweza kupata msaada wa kumpeleka rehabilitation na dawa. Ingawa rehabilitation sio rahisi vile, lakini yote inawezekana. Hata nimefika mahali nilienda kwa maofisi, nimetembea kwa wakubwa wengine wamenipa masikio, wengine wamenifukuza, sababu unajua anayevaa kiatu inamfinya ndio anajua uchungu wa kiatu.
ninaomba tu usaidizi sana. Naomba sana kama naweza kupata usaidizi wa huyu kijana na pia usaidizi wa house rent. Kitambo hii kesi ishe, tuweze kugawana mashamba, mtu afanye anachotaka kufanya na kile wazazi walimuachia. Nitashukuru sana. Kijana wangu he's 42 sasa, he's turning 43. Ni mtu mzima. Na unaona tena inanibidi niishi na yeye, na nyumba yangu ni ndogo. Inabidi namtandikia hapa sitting room. Analala hapa mchana, sasa asubuhi anarudisha mattress pande ile ingine. Anawekelea kwa kitanda yangu. Hata nguo hip ni kama bale 3 ya nguo. Yaani amenirudisha, ninasikia kichwa inakuwa mzito sana nikiangalia situation. Nikijua nilikuwa mtu msafi, nilikuwa naishi, nimeshindwa. Hata miaka yangu siwezi kuwa nafuafu, nashindwa. Inakuwa ni mzito. Nashindwa. Na of course siwezi muingiza kwa bafu nimuoshe. I cannot. Anakaa mwezi moja bila kuoga. Nguo inabidi saa zingine nachukua zile light ones namfulia, sababu saa zingine inakuwa too much. Pole sana ma'am. Wewe kama mzazi ukiangalia mtoto wako at this age, of course most people of his age wanafaa kukuwa na familia, wamesettle. Inakufanyanga uhisi aje kama mzazi? Nasikia vibaya sana sana nikijua history ya huyu kijana. Kabla hajaharibika alikuwa mtu anajitafutia. Alikuwa anajitafutia huyu. Nakumbuka hata wakati alipokuwa ameandikwa kwa council, iko siku hawa ni wale walipata simu za mwanzo. Alinipigiaga akaniuliza, mama uko na kitu? Nikamwambia sina. Akanitumia ngiri 1. Nakumbuka hata hizi cabros mmeona hapa nje. Kuna wakati akuwa sawa. Hizi cabros mmeona alikuwa among wale vijana walikuwa anatengeneza. Huyu anafanya mpaka mjengo. Anafanya. Akikaa vizuri tu. Hata sasa ananiambia anapenda sana kufanya graphic and design. Na iko sasa zingine akipata hii kibarua anaendaga kubebea watu maji, kuenda sokoni. Akipata saa zingine anaenda refresher course. Akipata 100 anaenda kujikumbusha gari, sababu nilikuwa nimempeleka driving. Ni vile tu amechanganyikiwa, but I know huyu akakaa mahali kando na hizi vitu kwa muda, na sasa kile kinanipatia hope ni kwamba ye mwenyewe from his heart anataka kwenda, anataka kuacha. Aniambia, mama nataka kuacha hizi vitu. Anaacha siku 1, 2, 3 anarudia. Sababu unajua iko kwa damu. Ni addicting sana hizi vitu, ni kama sigara. Akiona tu bas anarudia. Inaumiza sana. Huyu ni mtu anafaa kuwa na familia. Anafaa kuwa na kazi yake. Sasa amekuwa kama mtoto namfunga diaper. Ingawa simfungi diaper, yani amekuwa ni mtoto kama namfunga kwa mgongo. Sababu siwezi kwenda mahali nilale. Nitapata hapa majirani wananingoja kwa mlango. Kwanza kama hana dawa. Nitapata hapa amepiganisha huku kote. Lakini hakuwa na dawa. Kwanza siku ile alikuwa ninaweza kumnunulia dawa, shindano na dawa. Alikuwa ningeenda na nilale mahali. Hakuwa tu sawa. But hii shindano inataka ifuatanishe na dawa. Na tablet moja is 100 shillings. Hiyo ingine ni 40. Na ni daily. Unaona inakuwa ngumu. Na sina kazi. Sahii sina kazi. Nilikuwa nafikiria at least ningepata hizo pesa ningejiwekea hata kaduka kadogo. Mi siwezi kufanya kazi mzito. Kitambo nilikuwa mama soko. Kayole. Nilikuwa naishi Kayole. Hiyo ningeweza, lakini after hii mgongo hata nataka nikipata pesa, naomba niende niangaliwe. Kwa nini naumwa na mgongo hivyo na magoti? Unajua kama vile nimesema, ukiwa na shida, before nikuwa kazini nilikuwa naona marafiki, lakini sasa hapana. Unajua sisemi kwa ubaya, lakini watu wengi tunashindwa kubebeana mizigo. Tunashindwa. Utanipa leo, kesho, nitakupa leo, kesho kutwa. Naona ndio maana ninaomba kama naweza hata mimi niweze kujiwekea kakazi. Hii kesi ikiisha sitakuwa mzigo kwa mtu.
Lakini for now ndio maana naomba usaidizi, sababu sijui kesi itaisha lini, although mimi naomba iishe this year. Na pia naomba watu my advice kwa watu tupendane, sababu saa zile ndugu mezaliwa tumbo moja mama moja, ama dada ama ndugu wanatesa wale wengine, sababu simply because unajitakia zaidi kuliko ule mwingine. It's not fair, it's not right. Hiyo ni kuwa selfish. Amepewa plot town, hiyo hatu kuongea, arudi atake ancestral land peke yake, arudi tena ile shamba ingine apewe portion. Why? Kwani sisi na tumezaliwa na the same parents? Why? So we've had to move from the house because the lights have gone off, and we have had to finish our interview from out here, so that is why you will see a change of our environment. Sawa? Kwa mtu ambaye anaangalia interview leo anaweza jiuliza kwa nini haujapigia brother yako mkue maybe na makubaliano kidogo, uone hata kama anaweza kuruhusu kwenda na mtoto wako mgonjwa pale nyumbani kwa ile nyumba mama aliacha. Hiyo ni swali nzuri. Kwa nini siwezi? Kama vile nikirudi hapo nyuma nilimwambia nilienda kotini, na hata barua yenyewe ndio hii ya kotini, nikirequest kama naweza kupewa pesa za kuweza kufanya nini. Na kabla hiyo hata kwa nini pia siwezi, before sisi tuende kotini tuliitana, tulimrequest kama watu wa nyumbani tukae na kikao tuweze sasa kuongea. Alikataa. Hiyo ni already ni a red flag. Haya, later on ndio tulidecide, my elder sister akadecide kupeleka hii mambo kotini, ndio kila mtu basi apate share yake. Sasa hiyo swali unaniuliza, nilipoenda kotini nikaomba niweze kupewa share yangu ya pesa, niweze kuendelea na mambo ya mtoto wangu na upkeep yangu yetu, alikataa kupitia lawyer wake. Akasema nikipewa pesa itainterfere na ugawanishaji ya hizi pesa zingine baadaye, after the court. Sasa hata ukiangalia huyo kweli ni mtu ambaye unajua moyo wa mtu inaongea. Huyo si angekuwa kweli ana utu ndani yake, na sababu ni share yangu nilikuwa napewa na ni kupitia koti, pesa yangu hata after the court mimi singehesabiwa pale, sababu already nimeshachukua share yangu, but he refused. Sasa unaona mtu kama huyu atakukaa matendo yake inakwambia tu hataki kabisa, hataki. Na kama vile nimesema, tulikuja kujua baadaye kwa nini anasema hivi. Alitaka ile share, ile anataka kuna shamba vile nimwambia ni 2, kuna moja anaitaka peke yake, ambayo kusema ukweli hata nyinyi mkisikia hii kitu haiwezekani. Amepewa, kuna plot alipewa town, arudi achukue shamba ingine peke yake, ile ingine imebaki tena apewe ka portion, alafu sisi the other 3 ladies tugawane. Na sisi wote tumezaliwa na wazazi mmoja. Kwa nini? Na hakuna will ilibaki. Reason yake ya kutaka hizi vitu zote peke yake ni nini? Mom, hapo before ulikuwa umemention kwamba pia one of the reasons why you cannot go back home ni juu ulikuwa umepokea threats from him. Maybe after we buried our mother, tulienda nyumbani tukawa na kikao kidogo tu immediately after the burial. Mimi aliniona amesimama tu, akakuja mahali nipo, akaniambia nikimkosea kidogo anaweza kunipiga niue. Sasa mtu kama huyu, hata leo hii kesi kaisha, ninasema watu wote wakisikia, hiyo nyumba mimi siwezi kukaa. Hata nikapewa na koti nitaikataa, sababu already nimeshaona roho ya huyu kaka yangu kwangu, na sababu mimi sijui kwa nini ananichukia style hiyo, mimi sijui kwa nini. So kukaa karibu na mtu kama huyo ni afadhali umuondokee. Akitaka kuchukua nyumba, mimi kitu naomba ni Mungu aingililie na kila mtu apate haki yake, sababu hivyo ndio wazazi wangetaka. Si mmoja afinye wengine, na sio yeye tu peke yake amezaliwa huko. Sisi wote wanne tuna haki. Tuna haki ya kupata nini? Kila mtoto apate haki yake. So asante sana mom kwa kutushare story yako leo, lakini kabla tujafunga our episode leo, of course tutaongea na Kevin kidogo kama atakuwa in a position kutuambia kitu. Ametuambia off camera guys kwamba anaweza taka tusaidie mom kumbaia dawa. Kwa hivyo inamaanisha ameamua anataka kupona. Lakini
leo ingekuwa brother yako mwenye anakutesa hivi, anatazama hichi kipindi, ungetaka ajue nini? Na pia kwa watu ambao wako na watoto kama Kevin, tunaonanga wengine wametupwa huku kwa barabara. Pia unaweza taka kuambia nini? Na mwisho utatupatia namba yako ndio watu waweze kupata rahisi. Tuanze na brother. Brother akiweza kutazama hiki kipindi ama hii testimony ama hiki kilio, mimi ningemuomba aweze ajiite mkutano, ajiulize ingekuwa ni yeye anafanyiwa hivi, angesikia vipi? Na pia ajiite mkutano, aweze aombe Mungu wake aweze kumbadilisha roho, sababu anavyofanya kweli mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu, hata wale watasikia hii, it's not right na sio fair. Sababu hata yeye ajiulize tu, ajiite aseme, mimi ningekuwa mimi ndio nafanyiwa hivi, ningesikiaje? Aje kufurahia saa zile mwingine analia, sababu kweli ninalia. Angekuwa sio yeye anasimama kuleta hii shida yote, singefika mahali kama hapa. Na wazazi ambao wako na watoto kama hawa, mimi ningemuomba msiwaonee aibu, msiwatupe na msikufe roho. Ingawa ni ngumu sana. Kwanza kama kwa mfano kama mimi ni mama, huyu ni kijana, ni mtu mzima, ana nguvu, ni ngumu. Lakini ningeomba tu msiwatupe na msikufe roho na muendelee kuishi na imani. Sababu waweze kujua kesho huyu mtoto akipona, huu ni kuibiwa. Watoto kama ni kuibiwa, na ni watoto huwa na destiny sana. Hao watu wale wamerudi wakawa wazuri ni watu wanakuwaga na destiny, wanakuwa wameibiwa before. Wasikufe roho. Na ninajua mtu akishikilia imani yake, ile imani yako nayo kwa mtoto wake, siku moja atakuwa na ushuhuda. Unaweza tupatia namba yako ndio mtu anataka kukusaidia ajue venye atakupata? Okay. Nina namba ya Safaricom ni 0799897902. Hiyo ni Safaricom. Majina itatoka Ann Masi Kareithi. Ama hata ukiona ni Ann Kareithi ni mimi. Ama Ann Masi Kareithi ni mimi tu. Ni sawa mam, unaweza tuletea Kevin kidogo kama ataweza, pia tusikie kwake. Tuambie majina yako ndio watu wajue nani tunaongea naye leo. Naitwa Kevin Kareithi Nyokabi. Nimetoka Kevin Kareithi Nyokabi. Nimetoka Mlolongo. Ninataje? Sina pesa kwenda rehab kwa sababu mamangu amkosa pesa. Sasa nilikuwa naomba station yenu iweze kunisaidia na mapato. Unasaidianga mama aje huku nyumbani? Kumtengenezea vyombo. Saa zingine na nguo. Na kumchotea maji. Kazi safi. Sasa Kevo, ukipona wewe unataka kufanyia mam nini? Kitu ya kwanza ukipona unataka kufanya nini? Kitu ya kwanza siniandika kazi kama hii ya media. So ukiangalia hii kamera unaweza waambia watu wenye wanatazama wasaidie Kevin ndio uweze kwenda hosi, ukuu photojournalist hata ndio uweze kusaidia mam na story ya pesa, si ndio? Si waambie basi. Ningeomba wananchi waweze kunisaidia kwa sababu sasa ni msimu wa mvua. Na kulingana na vile kuko nikipata usaidizi naweza kujisaidia. Naweza kusaidika zaidi hapa. Asante Kevo. Okay. Nimeshukuru. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, I'm waiting to hear your comments on the comment section below. And remember that our guest number is on the pinned comment. Any kind of help, it is appreciated. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it Tuko.